tuhakikishe ya kwamba mzee huyu sasa tumupeleke nyumbani asikuje kusumbua Ruto 2022. Most of the votes that Uhuru Kenyatta got was through direct influence of William Ruto. Sisi chama chetu ni chama ya kitaifa. Unamwambia bwana mtendawili Uhuru Kenyatta ndio rais na mimi ndio deputy president. And we wanted, you know, continuity, you know, William Ruto to take over, William Ruto to deliver to the people of Kenya, and then William Ruto to give to another Jubilee Party. Utaunda serikali itaenda kutengeneza positions, ama utaunda serikali inaenda kutengeneza jobs. You know, on the one hand, you want to sing the praises of the government, that you are saying that yes, you know, this is, we have done, and you want to ride on that. But yet on the other side of your mouth, you're talking another language. Kura ya mwaka ujao, ndio tutamaliza nayo ukabila, tutamaliza nayo kiburi, tutamaliza nayo madharau. Kenya ni yetu sisi wote. Haya ndugu yangu.